Mimi kwa majina naitwa Topista Denjo, kwa neema Mwenyezi Mungu nawakilisha mbunge wa Matate ambaye ni Canon Peter Mbogo Shake. Hakuweza kuwa na sisi lakini mwaliko alipata na kanituma salamu. Mmezipokea? Mmezipokea? Asante. Nitakuwa mchache wa maneno kwa sababu wenzangu wengi wameongea mengi pia waliotangulia, kwa hivyo nitakuwa mchache wa maneno. Sisi tukiwa pale Matate pia tunakumbuka siku ya kina mama, siku ya wanawake duniani, ambayo sisi tumekuja kuwakilisha wale wengi wenye wako nyumbani. Hawangeweza kuja sote, ndio maana sisi tuko hapa. Tujipigie makofi. Pili, tukiwa pale Matate, mbunge wetu Canon Peter Shake ameweza kuanzisha miradi kadhaa za wamama, za wanawake, na haswa ambayo inaendelea kwa saizi ni mradi wa kujengea wajane nyumba. Saizi tunapozungumza tumejenga nyumba 29 na 28 ni za wanawake ambao ni wajane na ni wazee, na nyumba moja ni ya mwanaume ambaye ameachwa na bibi yake. Vile vile pia tuko na empowerment projects ambazo tunaendelea nazo kule Matate, na ile ambayo tushafanya tayari ni ya kusaidia vikundi vya kina mama. Tunawaletea Sisal kwa wale ambao wanashona vidasi na kujenga zile, kutengeneza zile kofia. Tunawaletea Sisal ya kuweza kuwasaidia, tunawaletea for free kupitia ofisi ya mbunge. Tunawaletea nyinyi, mnatengeneza vikapu vyenu, mnatengeneza kofia zenu, mnajitafutia market. Kwa sasa hii mtajitafutia market, lakini tukishirikiana na serikali ya county tutaona ni vipi ambapo tutaweza kusaidiana mpate market kule nje. So sitaweza kuzungumza mengi sana. Asante kwa nafasi hii, na mbunge amesalimia na amesema anawapenda, na congratulations to you all for great time kuja kuongea na wanawake wengine wenye mmefika hapa. Pongezi sana, na nyinyi sisi wakina mama pia tunashukuru mmefika nyote. Asanteni, Mungu awabariki. Akina mama hai, akina mama hai, asante. Aye, situmpigie makofi.